JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Karibu kwenye JetX Online TV. Leo pia ni siku miongoni mwa siku na imekuwa siku adhimu kabisa katika masuala ya kimichezo ambapo moja kati ya mchezo mzuri zaidi ambao sisi tunausubiria ni kati ya klabu ya Azam ambao wanaingia uwanjani kukumbana na klabu ya Meli for City. Moja kati ya mchezo mzuri sana, na mchezo huu umekuwa mzuri zaidi kwa sababu ujio wa klabu ya Azam wamekuja na mchezaji fahamikai kama Ajib Migomba. Umekuwa moja kati ya mchezo mzuri na moja kati ya mchezo favorite zaidi kwa wadau wa soka kupata kufuatilia kwa sababu klabu ya Azam tunaifahamu ukubwa wake, lakini pia vile mabadilishano haya ya mchezaji huyu hapa wa mpya wa Azam afahamikai kama Ajibu, ana kipi kipya na ana nini ambacho anataka kuifanyia klabu hii, ikiwa kama ndo mchezo wake wa kwanza na watu wengi wanatamani kumuona Ajibu akiwa katika kikosi kipya, ni kipi ambacho kinakwenda kuzaliwa? Basi tuwe pamoja kufuatilia kupitia hapa ndani ya JetX Online TV. Mimi kitu kikubwa kwangu nakwambia tu subscribe kwenye YouTube channel yetu, inakufanya ufahamu na upate details nyingi zaidi kupitia hapa ndani ya JetX Online TV, na inakuwa ni sehemu murua zaidi kufahamu mengi na kupata kujua mengi haswa katika masuala ya kisoka. Huu ni moja ya mchezo mzuri zaidi katika usiku huu wa leo ambao muda si mrefu mchezo huu unakwenda kuanza. Kwako tu mimi nakukumbusha, basi usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata mengi zaidi ambayo yanakwenda kujitokeza, na wewe utakuwa ni miongoni mwa wadau ambao unaenda kupata kile kitu au ile roho inapenda. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Bye, chao.